Ati nini? Ati nini? 130 kitchen and you're a busy man. You're a busy man, Brandon. Uko busy. Uko busy, eh? Going into women's pocket ukiwadanganya. Eh? Sawa. I'm done. No, usijaribu kunishika. Unasikia? Get into that house that you call yours. Si yako. Unasikia? Listen, si ulinifesu kinyambi unanipenda? Si ulinifesu kinyambi unanipenda? Face me. Get out. Vitu zako zote utazikuta inje. Na unajua kitu ingine? I want my money. Pesa yote. My 500k yenye nime invest. Nataka pesa yangu yote. I want it. Otherwise, if you joke with me, you will know mimi ni nani. Unasikia? Eh? Unasikia? Hello, Angelos. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. Let's keep on subscribing so that we can get there. And of course, welcome back to the reunion show. Tunajua what goes down here. Mambo ni live kwa ground. Na kama kawaida, I'm still in the Garden of Eden. Of course, niko na familia ya Madam Jessie na mume wake Brandon. But also, I'm here with Caroline, who has been in a relationship with Brandon for the last 8 years. Wako na watoto watatu pamoja. Maisha ilikuwa vizuri until she had to leave Nairobi. Akaenda nyumbani during the COVID period. And you've been staying at his home, nyumbani kwao na wazazi wake na watoto. Na mambo imekuwa sawa until I called you na nikakueleza. There is also another lady here in Nairobi ambaye ni wewe Jessie. Huu ni mume wako. Mumekuwa mkiplan your wedding together. Na mko na mtoto pamoja. Na ulishangaa sana. Mtu ambaye aliwaunganisha akikueleza akona mke na akona watoto. Sindio? And that's why we are here today. Now, Mr. Brandon, yes. You are the man in this relationship. Na umekuwa ukitudanganya. You are making Jessie mad. You are making your wife look like a fool kwa sababu umekuwa ukimkana. Na swali yangu ni, kwa nini unakana mtu ambaye umekuwa na yeye? Na kwa nini umekuwa ukidanganyana huku? You have gone as far as saying your parents are normal. You have gone as far as saying you don't have any siblings, you don't have any relatives, and that's why you cannot peleka mahari nyumbani kwao. Okay, kwa maisha, saa zingine life inaweza kukusukuma kwa ukuta. Na wakati tulikuwa, in fact huyu, si ati tumeona legally. Okay. Nilikuwa tu nikamuistay. So yenyu nikamuistay? Kuna marriage certificate? Na kama ilikuwa kamuistay, kwa nini ulinipeleka kwenu? Nakuuliza, kuna marriage certificate? Hakuna. So, unasikia. Okay. So, wakati niliona maisha imekuwa ngumu post-COVID, we had to survive. So I got this very beautiful lady. I love her very much. Babe, you're the best thing that has ever happened in my life. So, amekuwa very supportive. Very, very supportive. Again, she's doing some very wonderful things. Yes. Now let me ask, kwa sababu ni mke wako. Na pia yaya, wakati mulikuwa na yaya huku, she was very supportive, ama? Okay, lakini Jessie, hame supersede kila kitu. Hata, I don't know even, hata kama wewe unaweza fikia level yenye yako. Okay. Very supportive, very understanding, very open-minded, very mature. Mm. Very clean. Anajua kupika chakula poa. I'm sorry. Najua sisi, okay, if you want to get through a man's heart, through tumbo, surely, utakula mchele ulale. Yeah, napika mchele. Mbodhoko utakula ulale. Si tumezoea ugali. Tunakula mchele as snacks. Tunakula mchele as snacks tukingoja kukula. Unapikiwa mchele mbodhoko ukule mpaka ulale. Kama ulikuwa ukule hivyo, mbona huku niambia? Si nikipika ulikuwa unakula tu. Si tulie, si nimeambiwa nionge. Kwa hivyo umeenda kwa huyu juu ya kukula. Pesa nilikuwa nakutumia. Na si nilikuwa nakupikia kwani mbona wewe mwenyewe usingesema utaka chakula gani nikupikie? Uliwahi jiuliza? Unanikana juu ya chakula. Ulikuwa unaongea wakati ule nikiwa nimenyamaza. Si hata wewe unisikize please. Una ushajiuliza mimi sina kazi Nairobi. Na kutumia hata kama ni shilingi 500 baada ya wiki mbili. Ulijiuliza hiyo pesa ilikuwa inatoka wapi? Beba hapa hivi alikuwa ananisupport sana. Hata nyumba jinaishi hii. Kwa hivyo wewe ni mwanaume wa kulelewa? Hapana, si kulelewa. Ni maisha ilitufikisha hapo na tulikuwa tunasaidiana. Si babe nilikuwa nakupeleka events. Eh. Lakini wewe sikiza nikwambie. Alafu ngoja. Alafu tafadhali.
sikutaki na venye nimekupenda. Brandon. Okay, tulia. Mi nakupenda. And hata ukitaka kujua ni ukweli. I November, have given my life. Listen. In November, we are having our civil marriage. Right? The reason why sikutaka kumuonyesha watu wakwetu ni kwamba. Uh-huh. Sikutaka ajue kwamba kuna mwingine na exista niache. So, ngoja. You lied to her so that asijue kuna mke nyumbani. I wanted to win her heart. Chunge niambia tu. And you know, even research, ukifanya, unajua, to get through a woman's heart, you just say a little lie. That was just a little lie. So wewe, ngoja kwanza, wewe unakubali kukwati unadanganywa kuhusu familia ya mtu. Huyu, I have given my life. Kulikuwa tena mtu alikuwa amenipenda. Okay. He came to my life, nikajitolea, like, Please. Now, skiza. Kwa mpole, tulia. Uyu tulikuwa tutunaishi tu hivyo. Yes, hako na watoto. Na unajua kwetu. Watoto wenyewe ni wa nani? Skiza, kwetu mtoto ni wa mwanaume. Yeye umesema unataka kwenda kwenyu. Umesema unataka kurudi. Kwa hivyo unataka ngoja. Ukubali kulea watoto wangu. Utabaki kulea. Huyu mwanaume akupendi, ni pesa yako anapenda tu. Si wewe ndio unamlelea. Si hakuna baba. So amkwa. We were just living. Come on, there is no dowry. There's no dowry. We were just living as friends. There was no wedding. There was no wedding. There's no marriage certificate. We were just living as friends. But in by bikes. In fact, we are still getting married. Let's hear. Unasema you are living as friends. Yes, no, but in by mtoto akapatikana, watoto wawili wakapatikana, watatu mimi sijui. Watatu mimi sijui ametokea bijuu, amemzaa after COVID. After mimi wakati wa COVID ndio nilim. Kwa hivyo after COVID sikuwa na wewe. Babe. Kama skiza Baba Mary, kama unajua na hesabu hizo masiku uwezi zaa mtoto anazaliwanga na miezi ngapi? Huyo mtoto amefanana na nani? Ngoja, sio nisikize. Mtoto anazaliwanga na miezi ngapi? 9. Mbona huyu mtoto wako ulimzana miezi 9 na wiki 2 juu? Wewe unajua kuhesabu? Sasa hiyo wiki 2 ilitokea wapi? Unajua kuhesabu. Kwa hivyo kama mimi si mke halali, kwa nini ulinzalisha hao watoto wote? Wewe si mke halali kwa sababu kwa nini ulinzalisha hao watoto kama mimi si mke wako halali? Mimi sijaienda kwenyu. Nimeenda kwenyu kweli? Wait, haujaa. Na mbona watu wa kwenu pia hawajaienda kwa huyu? Hebu let's get this clear. Ngoja kwanza kidogo. Hatutaki uongo. Ngoja Caroline, I need to get to the bottom of things. We are not here to lie about anything. Haya, wewe kama unaishi kwao, watu wenyu kwani hawajui uko kwao? Hebu tuongee. Si wanajua vizuri, anajua niko kwao. Na hata yeye anajua kwetu na anajua watu wa kwetu. Anadanganya huyu ya pesa yake. Okay. Sasa mzee, usidanganye hapa. We are becoming clean. We are saying the truth. You know kwa kina mama. Anajua. Anajua ni wapi na kisa. Anajua. Na hata anajua ndugu zangu na anajua mpaka kwetu. Okay. Anajua hata wazazi wake washaienda kwetu. Okay. So ananikana hapa juu ya pesa ya huyu mwanadada. Huyu anakudanganya juu ya pesa yako. Wacha hakula zikiisha. Utarudi kwangu kama unalia kama wewe. Mjawana, okay, babe, kama mjaoana legally. Kama mjaoana legally. Sikiza. Kama hatujaoana mimi nafanya nini kwao? Si hata mimi niko na mtoto wake. Wewe ushifika kwao? Niko sijafika. Sikiza. Mimi pia na watoto wake. Basi sina prove umeolewa na mtu ama umeoa mtu ni kitu moja. Not death but marriage certificate. Hiyo ndio ina prove na in 2 weeks time tunaenda. Mimi number 1 siwezi ishi na huyu. Tumekaa na hiyo muda yote nikivumilia. Ajui, yani hata nyumba ukiingia kwa nyumba ni chafu, kupika shida. Mimi baby, kufua, najifulia mbebe, najifulia. Si unajua nakupenda. Aki, I've loved you. Sasa hebu niuliza mzee. So hizo ndo the reasons why umeamua kuacha mke wako kwa sababu akufulii nguo? Yes, unajua mwanaume ni usafi. Ukitembea, okay. Angalia siku hizi. Hata yeye mwenyewe ulisikia akisema kwamba alikuwa msafi. Hakuwa hivi. Ulipata kiosiku hivi. Alikuwa ameenda nyumbani. Alikuwa ameenda. Uliongea, acha niongee. Sulisia akisema nimenona. Hapa Jessica kidogo, it can't only be about you. Let's have a conversation with these two people kwanza. Wewe. Sulisia akisema nimenona. Kwa hivyo umefanya kazi poa. Sulisia akisema nimesafi. Mimi ni msafi. At least mtu mwenye nakupatia amani. Ndio unachagua kushinda. Na tafadhali. Umesema unaenda kwenyu ukambani, si ndio? Tafadhali watoto ni wangu, waachilie. Wewe utakubali kulea watoto watatu? Utakubali kulea watoto? Hiyo tutajipanga babe. Unakumbuka ile waje kidogo kwa sawa? Sorry babe, unakumbuka ile project nilikuambia? Hebu before tufika kwa wewe na babe wako na projects zenyu, we cannot dismiss your wife because she is here. Let's have some respect. Okay, let's have some respect. Tuende na venye mambo iko, uko sawa?
Niko sawa. Okay. Mm. Sasa nikuuliza mzee, in short you are trying to say huyu si mke wako na haumtaki kwa maisha yako. We are not legally married. Okay. Yes. Lakini watu wakwao wanakujua. So are you going to go to their home warudishia msichana wao useme hauyuko na yeye anymore? Si kulipa mahari. Mm. Eh, si kulipa mahari. Haujalipa mahari yoyote. Okay. Hata introduction hatu kuenda. Mm. So akitaka kurudi kwao arudi. Arudi bora tu watoto. Kwetu watoto ni wanabaki. Okay. Hata kama ulipata na hata kama kwetu watoto ndaacha wanini. Hata kama ulipata ajali barabarani ukatokea na mimba pale watoto wazaliwe wanabaki ngi penye ajali ilifanyikia. Si unasikia amekubali mtoto ni wake. Na sasa ni kwa sawa lakini sasa si amesema hakuna mahali ametoa. Ngoja niulize sasa kama huyu si mke wako kwa nini alikuwa kwenyu? Kwa nini alikuwa anakaa kwa boma ya wazazi wako? Najua wakati wa COVID before look kwa nini hangeenda kwao ukambani akaenda kwenyu? Hakutaka kwenda kwao. Hakutaka kwenda kwao kwa sababu kwao anajua mimi. Si mimi nikwambia niende kwetu kakataa. Kwa nini wewe ulikuwa unafosiwa kwenda Siaya? Sasa Siaya alikuwa si ni mume wangu. Sasa nitakataje kwenda kwangu? Alafu kitu kingine. Wewe ile siku utajua mwanaume ni mwongo. Sikuwe mpole. Alafu kitu kingine, mimi nimefanya projects mingi sana na huyu. Okay. Babe, siwezi achilia. Nilikuwa na pesa kidogo. This lady is very open minded. Okay. Nilikuwa na roughly 200,000. Mhm. Akaongeza 300,000. Nikaenda Kamulu tukanunua kashamba. Shamba. Tumeka nguruwe, project ya nguruwe tunafuga pale. Okay. Pesa itaanza kukuja babe. So hata you kama guys ni wewe. Hata yeah. Kama ni wewe, utaachilia. So nyinyi mko na project pamoja. Like zima yes. Ikuwe ni kama partnership. Okay. Eh. Hey. Sio kupapa hapo hivyo tu kukula pesa. Amekuwa yeye ndiye ako njiani. Mimi nikituma pesa yeye ako njiani anatafuta juu mimi schedule yangu iko very tight. Okay. So yeye ndiye anashughulika tumenunua shamba. Si ndio babe? So mkona project pamoja na saizi mnaenda kufanya harusi. Eh, tunafanya harusi. Mimi hata kama hajaenda kwa hawa watu wa Ukambani. Ni sawa. So let me ask you something kwa sababu you seem very happy right now. You have to understand he has lied to you about his all. Nimeelewa amesema about his family. Amesema nimeelewa amesema alikuwa hataki kucomplicate mambo. Okay. Sasa tumuulize harusi si lazima ikuwe ya kila mtu. Okay. Sasi, at least juu amekubali na amesema alificha for some reasons kwa nini nisikubali. Alafu madam tunafaa kwenda mahali alafu kitu kingine ndoa si ya kulazimisha. Inakuja naturally then ndoa ni marriage certificate na penye una feel uko comfortable sawa. So as long as kuna hiyo legal document mimi niko sawa. I am a corporate lady so sina story mingi. Okay. Now let me ask something. Now that you guys are on the same page right now, are you going to now introduce your wife to your family? Yes. Ndio. Yes. Uko, do you think that's true? Si ndio kwa nini adanganye? Si nishajua. Sasa ni nini ingine anaficha? Unajua si ndio tunafichanga tuna complicating mambo mingi. Si amesema atanionyesha. Why do we have to waste time? So why didn't he come clean hizo miaka mbili umekuwa na yeye pamoja? Miaka mbili si mingi lakini venye tumejua ni sawa wa familia iko. Familia iko. Okay. Familia iko ni sawa. Mimi nimeelewa. Si amesema kuna vitu kwa nini alinificha na nimeelewa. Alafu siku hizi by the way ukishinda ukiinvolve kila mtu si sawa. Najua amesema ni sawa na amekubali wako. Alafu, ni sawa. Marriage ni ya watu wawili. After hapo ni mimi na yeye tutaishi sio familia yetu. Ni si mom, na si sisters. Mama, baba, nini hata Biblia inasema? Yeah. A man will leave his family, a woman come together, be one. Sasa sisi tumeamua hivyo. Na it is our choice. Yes. Oh, it is your choice too. So you will still continue with the plans that you had. Yes, zitaendelea, zitaendelea. So kila kitu imeshapangwa, ni kitu tu kidogo imebaki. Baba, you don't feel like it is important for family to be involved in matters of the union? No, kwa sababu it's important. At this point sasa si tutaenda. Kwani ni siku ngapi? Si ni kuambia tu harusi ishapangwa. Na hata si lazima wakuje, but tunikuambia. Okay. Yes. Aya, sasa wewe unafikiria wazazi wako watachukulia kivipi mke mwingine when huyu amekuwa akiishi kwenyu kwa hiyo miaka yote akichunga wazazi wako? Unajua si wazazi wataishi wanaoa ni mimi naoa. So hao wanaishi maisha yao mimi naisha yangu. Hata wakati mamangu na babangu wakioana siku kwa na siku kuniuliza maoni yangu. So maoni yao watajiekea ni mimi maisha ni yangu maisha ni yetu. Mimi wewe kaa umefunga hiyo macho yako. Ukikuja kujua mwanaume ni muongo.
utalia bebwa, uitwe baby, uitwe nini, lakini ile siku utakuja kujua mwanaume. Wewe utarudi kwangu ukilia. Kwa nini mnataka kuinuana? Utakuja kwangu. Tunataka kwenda. Mapenzi haifichiki. Kwangu utakuja ukilia baba Mary, wacha nikwambie. Wewe rudi ukambani. Wacha nirudi ukambani, ina shida. Kazi ukiokamba ba hivi na. Lakini naku. Naku wewe. Nuye so baba yao baby ende. Ukasi wako kwako yote. So let me ask. Hii union yako na mke wako imeishia hapa. Tukitoka hapa you don't want to know where she will be going. Atakuwa na union tu watu tu ni accident ilifanyika tukaishi pamoja. Haya. Ukipata accident uende hospitali upone, si unaendelea na maisha yako. Sasa before to our release, let me just ask something. Hiyo miaka yenye ambayo umekuwa nyumbani, he has been coming to visit once, sindio? Hata alikuwa ni kama alikuja mara mbili tu hiyo miaka yote. Sasa nikuulize madam. Mtu amekuoa, unasema mtu ni bwanako, miaka 3 4 mjaonana. Hiyo ni marriage. Hivyo mimi ni that a marriage. Kwani nilikuwa nafanya nini kwenu? So huku kwa unaenda kumuona intentionally kwa sababu ulimwacha. Alikuwa akikuja ananiacha na mimba, si ndio anakataa anasema mtoto si wake. Okay. Umesema hajakuja mara amekuja tu mara mbili alikuja mara ya kwanza ya pili akaniacha na mimba. Mtoto ana miaka ngapi? Mtoto si ako na miaka 3. Miaka 3 sijakuja nyumbani. Ulikuwa. Huyu anakudanganya juu ya pesa yako. Wacha hiyo pesa ikiisha. My pesa friend, unataka nini? My friend, hiyo pesa ikiisha utanitafuta uniambie. Wewe unatakaje? Chukua mjaluu kana. Sasa kwa nini nikutafute? Utakuja kujua ni mume wa wake wengi. Kwa nini nikutafute mwongo? Sasa? Umemaliza? Tunaweza enda. Okay. Sasa niulize. So wewe, you are comfortable right now with your life and what is happening. Yeah, very. It's not the time to quit. It's not the time to quit. Okay. Na mimi ninampenda. Ni tume invest pamoja. Okay. Unasikia kazi zenye anafanya? Mimi nikiwa busy huku yeye ako busy kule kwingine. Tuko na mtoto. Our sweet loving boy. Very handsome. So kwa nini nitoke? Na ame confess na amesema na nimejua hawajakuwa pamoja. Hawajakuwa pamoja, they are not legally married. So kwa nini nishinde nikikimbia nikienda? Okay. Sasa unani point nini madam? Unani point nini? Mimi sijui kwa mbani, hata si yeye sijui. Nitakuja tu baadaye. Kwa nini unani point? Tutaenda Kamulu mabebe. Wazazi wako na familia yako wakijua alikudanganya kuhusu familia yake, how will they take it? Sasa because kuna vitu zingine pia uambiwa, utaenda nikalisha mama yangu na baba yangu waambie ati alinidanganya. Uwezi shinda ukiambia kila mtu maisha yako. So what will you do, kwa sababu kama the union is complete lazima familia zenu zitapatana. Sasa familia watapatana at some point. Wakati wao very correct some point. Wakati wao okay? You don't involve the crowd kwa vitu zingine. But tumesema atanijulisha ni kwa wazazi wake. Mimi si anajua wazazi wangu na sister yangu. Then that's it. Two company, 3, 4, 5, 6 crowd. We don't need a crowd. Yes, it is our lives. Na ndio maana hata tumechagua, hata kama alikuwa na reason zake na amesema sasa hiyo tu ya AG, alafu tutaenda kwa wazazi. Si unajua dawari ya ishangi ni kitu mpaka mwisho. Okay. Yeah. Ni sawa. So sasa because naona nyinyi ni malavidavi and you are not even ashamed to do that in front of your wife. It's very unfortunate. We are going to let you go, but before muende mzee, there are some few things that we would like to know about you. Yes. First of all, tutahitaji simu yako tupitie tuone kama unaongea na watu wengine na biashara zako ziko aje, so that msichana akitoka hapa, because she's also saying there was someone else who was interested in marrying her but akachoose wewe. That means kuna kitu ameona kwako. But now we want to be honest na ikuwe transparent, ndo mkitoka hapa mko sawa. Alafu unajua kitu kingine, before sijui simu nataka ya nini, hata sioni haja. Kila mtu ana history yake. Okay. Na wakati you don't dwell on your past, uta sacrifice a lot ama uta lose the focus of the antelope. Lakini hakuna shida. Hakuna shida hata ukimpatia simu, hakuna kitu tunaficha, si ndio? Hakuna kitu tunaficha. Simu ndio babe. Hii sasa ndio itafanya utoe machozi. Hakuna kitu tunaficha by the way. Inaitwa meme. Tuweke tufungulie basi. Simu ni personal. Mbona ni fungue? Acha tu ni babe, hakuna shida. Si tumesema hakuna kitu tunawaficha. Yes. We know sisi tuko clean. Si tuko clean. Yeah, tuko clean. Hey, lakini tuko sasa clean. Babe, si simu ni si hata kwa nyumba huwa sishiki simu yako, ushiki simu. Ni sawa tu, ni sawa tu. Ni just simu ni personal babe.
Tumemaliza. Sasa simu yako huwa sishiki. Sasa unapea stranger simu yangu. Sasa mimi hata sitaangalia. Yeye ndiye anaangalia basi. Eh, wewe fungua tu alafu eh, tuko open. Si tuko open. Kwa nini unaogopa nini? Ah, unajua simu ni unajua hata simu yako siwezi chukua niangalie. Unaona kwa maisha yetu babe. Sijai shika simu yako. Hujawahi. Mpatie tu. Na, sikiza babe. Tumesema aje. Hakuna kitu tunawaficha. Kuna kitu tunawaficha. Sisi tutakuwa na clean slate. Si ndio? Eh? Hakuna kitu tunawaficha. Mm? Lakini babe sioni haja. Sioni haja. Wewe wafungulie. Hakuna kitu. Sisi tunakuanga tu open na each other. Wacha sasa hizo vitu kadhaa umeexplain. Eka tu pattern. Eh? Ndio from hapa itakuwa sasa ni mwendo. Hakuna no going back, no turning back. See, I'm in. Si niko in. You're the only one. Situweke pattern. Sasa lazima uko, lazima kukonvince ufungue simu tena. Eka. Ha? Unashuliwa na hawa. Si umesema hata hakuna kitu. They are not even important. Okay. No. Si ushafungua. It's okay. Let us just. Hata hakuna kitu kubwa. Sita kwanza. Sasa kwa nini unafunga mzee? It's okay. Babe, see, I trust you. See, you trust me. Hata mimi nakutrust. No wonder. Nina open up kwake. Ndiyo tuone. Ile kitu wanatafuta hawatapata. Hawatapata kitu wanatafuta. Haya, fungua. Situende tu. Hakuna haja. Tutaonea simu. Tunini ndio. Unajua bado tunafaa kuenda kuangalia ile nini. Kama ile place. Kama mkweli si afungue simu. Hmm. Anakupeleka peleka hivi. Aje si afungue simu. Hapana, simu ni yake though. Lakini si nina nini. Haya, fungua. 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 Tuwekea tu pattern kwa sababu sasa there is I can't do anything. Madam, si simu ni personal. Si you know. Tumalize hii. Si tunaenda bado shughuli zingine. Haya basi tumalizane na hii story ndio ajue ukweli. Yeah. Hizo story anasema ati sijui ndalia. Ndalia nini? Fungua tuangalie, waangalie. Mimi hata sitaki kuona. Si mimi naangalia anga simu yako. Weka tu pattern. Sawa. Na unajua hata siwezi enda kwa simu yako kama hakuna kitu. What you are going to do, unataka tu concentrate hapa sasa, si ndio? Mm. Kwa sababu hata mimi nashangaa kwa nini unatunyima simu na uko faithful. So you are okay, you too. Yeah. Alikudanganya tu kuhusu a few things ambazo. Hizo tu ni vitu tu za kawaida. Mm, okay. Mm. Ni sawa. Nitapitia call logs tuone unaongea na kina nani. Watu unaongeanga nao sana sana ni watu gani? Watu tu wa biashara. Biashara. Kazi tu. Na okay. Mimi. Na bebe. Si niko kwa favorites. Na bebe hapa. Naona hapa kuko na John. Love you. Kuko na Abel. Numbers hauja save, but kuna ma missed calls mingi za numbers hauja save. Hao ni kina nani? Hao tu ni ma strange calls enye at times mtu anakupigia. So unaona hata zijapikiwa zingine. Yeah. Okay. So you don't have to pick all our every call. Sawa. Mm. Taka niingie kwa messages zako. Mhm. Ndio yetu. Tuone unafanyanga nini huko. Unaona Safaricom, M-Pesa. Haya, kuna namba ambayo haijasaveiwa. Hmm. Hai, namba si lazima usave zote. I just want you to read hapa inasema nini. Soma tu. Soma. Gani? Hapa, hii namba ambayo haijasaveiwa inasema? Hmm. Nataka usome out loud, ndo watu wasiseme na create vitu. Thanks honey, lakini wacha inasema, ni confirm hiyo, niko na namba ingine. Wacha ni confirm mama ni yangu. Inasema thanks honey. Hmm. Kama ni namba yako ungejua, ni namba ambayo haijasaveiwa. I'm sure that is not your number. Haya. Huyo ni nani unaambia thanks honey? Hiyo ni namba ya beba, kuna namba mingi sana. Ebu niangalia. Hii namba, hey. Kwani hii namba ikai yangu? Maybe hiyo ni namba ni yako. Si yako. Hiyo namba, hiyo ebu. Hakuna conversations mingi, ni hiyo tu text. Na imetoka, ni wewe ndo umemtext, ukamwambia thanks honey. Hata yeye haja text. It's just from you, thanks honey. It's unsaved number. Babe. So who is kidogo? That? Ebu kidogo. Huu ni nani?
Unataka ku explain? Hebu kidogo. Ama ni namba ujui hata wewe. Hiyo siwezi kudanganya. Huyu ni nani? Achana tu tafadhali. Usicomplicate mambo. Hakuna kitu kingine imesema. Unaita hani tena? Unani unaita hani tena? Hapana. Hiyo ni auto type. Hiyo ni typing error. Hiyo ni labda ni auto type. Sikuna nimeona conversation hapo. Hakuna conversation, ni moja tu na ni from him. So let's continue. Tukipata kitu kingine tuta nitakueleza. Unani? Hiyo tu ni typing error. I think ni typo. Unaona tu una typing error. Nimezoea babe, sikiza. Nimezoea kukutext hani. So anytime ukitext, ukianzisha kitu inaanza na H, inaenda tu yenyewe, please. Bila hata kumalizia inaenda yenyewe. A strange number. Babe. Ni sawa, tuendelee kwa messages, hakuna mambo mengine. Nani wewe unaita hani? Jesse, I want you to focus here so that we can get to the bottom of things. Let's move forward. Kwa messages, there is nothing else. I'll go to the WhatsApp. Tuone huku kuko na nini. Kwa WhatsApp, naona unaongea na watu wengi sana. Ngoja kidogo mzee. Stop. Oh my God. Hizi ni gani? Haya. Ni chat watu wengine. Jesse, I want you to concentrate here. I'm going to type some few things kwa sababu kuna chats mingi. Oh, Lord. Sweet dad. Stop. Ebu, wachana na mimi. Kwanza. Ebu, wachana na mimi. Ndiyo mwana ulikuwa unakata na simu. Aya. Kuna nikitype hapa I miss you. Umesave aje mke wako? Amekusave aje? Babe. Huyu. Amekusave aje? Yeah, me amenisave babe. Amekusave babe. Na mimi. Huyu umemsave aje? Mama Mary. Mm. Okay. Aya, nikisema I miss you, kuko na wewe babe unatokea. This is your profile, right? Yeah. Okay. Kuna ingine hapa ambayo namba haijaseviwa na kuko na magroups of course. Okay? Nikiingia kwa hiyo namba yenye haijaseviwa ya I miss you, hakuna conversations. Ni wewe ulitext I miss you, ika reply I miss you too. And it's a different number from the one on your messages, okay? Hakuna conversations zingine, so I don't know kama umezidelete ama kumeenda aje. But let me see if I can get something else. Hey, nani yao una text? I miss you. Ni typing na pia yeah, definitely unana. Hauku hata na sisters initially. Hauku na familia. So si sistako, si nani. Suskize. So excuse. Sasa, I have just typed here, honey, na nataka uniambie, unisomee hizi messages ambazo zinatokea kwa mtu ambaye anaitwa Cindy. Inasema nini? I'm honey. Aya, inasema I'm honey, na hii ingine inasema nini? Honey you. Honey you. Hizi ni conversations between you and someone called Cindy. We are going to go through your conversations with this person. Unaona emojis gani? Hizi ni emojis gani hizi mnatumiana na sijui nani? Hizi ni emojis gani? Please. Nilikwambia huyu mwanaume ni muongo, mkora huyu. My goodness. Nilitupa kisiaya wewe utatupa kamulu. Aya, huyu ni nani? What was the time? Mzee ya Cindy ni nani before tusome messages? Stop, usishike simu. Cindy ni nani? Cindy ni nani? Who is Cindy? Angalia hapa. Bado hata si Cindy peke yake. Nataka nisome some of the messages hapa, okay? Just relax. Una text msichana unamwambia, "Hello baby girl." Anakutext anakuambia, "Hey love, uko wapi? I have missed you." Unamtext unamwambia, "I'm just bored at home.
I've missed you too, my queen. Akakutext akakwambia, queen, come over today. Queen. Come over today. I wasn't feeling well. I got a sick off. Ukamtext ukamwambia, oh, sorry honey, let me prepare nikuje. Akasema, be quick, I'm ready for you, I'm dripping wet. Ukamtext ukamwambia, oh my, I can't wait to suck your sweet sexy nipples, hun. Msichana akakutext akakwambia, honey you. Ukamtext ukamwambia, I'm always horny for you, na ukamtumia my love emojis mingi sana. Nilikwambia utalia. Nilikwambia hapa hakuna mwanaume. Nilikwambia tafadhali mimi nimezoea kukaa Siaya. Nilikwambia ndio huyu sasa. Ona. Wewe ni mke namba ngapi? Mke namba ngapi? Brandon. Brandon. If you don't want any rest. I'm sorry, babe. Usinite, babe, sijui, babe, babe, babe. Ni mume wanawake wangapi? If you don't want any rest. Mimi niko Siaya. 2 years. Mwingine ndiyo huyu, mwingine ndiyo. 2 years of giving you a child. And my money. Brandon. What? Sindi ni nani kwa maisha yako mze? Kwa sababu mnatumiana nasty things. Can't believe this. Huh? My goodness. No. She's just a friend. Mm. Yeah. She's just a friend. She's just a friend. Mary, just a friend. Cindy, nothing more. Zingini hata tu imagine. We just flat. We just flat. Mm. Babe, we just flat with her. There's nothing more. Hakuna kitu kingine. Ngoja zeni telemia wale. Kwa sababu nikiangalia hapa, ngoja kidogo Jesse, kuna conversations mingi sana for just flirting with you and this girl. Naona unamtumia hadi mapicha huku. Let me see kwa media. Let me look at the media files. Aya, ini picha ya title. Ini picha ya title. What? Umetumia msichana. Brandon. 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 Let me read the conversations surrounding that. Ii title deed sini yenye ulinitumia hii. Ile shamba tulibai yenye tu tumesema tu saa hii. Sini ile title deed, ebu let me check the dates. Isn't this the same title deed yenye ulinitumia ile picha? Brandon, siwonge! Sijui jituma aje kwa yosini. Let me read the conversation. Unatext this Cindy. Ngoja kidogo. Ona. Ona. Wacha unataka kunivunjia ndoa. Mimi ndo navunja na niende umetea. Wacha tuende to the end of the matter tusome. Wacha kunivunjia ndoa. No. Wacha kunivunjia ndoa. Don't you touch me with your filthy hands. Ebu. Ana unatext msichana. Ona. Unanivunjia ndoa mami. Unatext msichana unasema. Ndoa ni gani? Ndoa ni gani? Ni hii. Ndoa ni gani? Stop, wachana na simu. Ndoa ni mashiki. Wachana na simu. Nataka kusoma. Nisaidie simu. No, I want to know whether hii ni ile title deed yenye ulinitumia. Because it looks like the same thing. Mm. Ana text to Cindy. Nisaidie simu. Anamwambia, you see, I assured you that I would buy the land. Have a look at the title deed, my love. Akamtumia my emojis za love mingi sana. Msichana akareply akasema, oh, look at the newest property owners. Nani kama sisi, honey? Alafu akamtext akamwambia, uko na ngapi unanunua wewe na pesa yangu? Akamtext akamwambia, wait a minute. Nyamaza mam nisome. Mimi ndo naongea sasa. Kila mtu anyamaze. Msichana akamtext akamwambia, wait a minute, I only see please, your name please, on it. Please. Tulia hapo, tushadiscover kila kitu. Tulia. Tushadiscover kila kitu. Ukamtext ukamwambia, honey, you know you are the queen and anything I own belongs to you. What? You are me and I am you. Don't worry about the name on the title deed. Just know that each and every investment belongs to all of us, honey. Msichana akakutext akasema, it's all right baby, na ile 130k nilituma ya project ya nguruwe, I want to see that one.
Ulisema tutaenda next weekend, but you've always bailed out on taking me. Why? Uka text ukamwambia, honey, you know I'm a very busy guy looking for assets for our family. Don't worry, I'll take you to see how the project is doing, most probably next weekend. And again, honey, don't blame me. Your schedule too is always tight. I love you. Akakwambia, I love you too and I miss you so much. Ati? Itwa baby sasa. Ati nini? Ati nini? 130k tena and you're a busy man. You're a busy man, Brandon. Uko busy. Uko busy. Eh? Going into women's pocket ukiwadanganya. Eh? Sawa. I'm done. No, usijaribu kunishika. Unasikia? Get into that house that you call yours. Si yako. Unasikia? Listen. Si ulinifesu kinyambi unanipenda? Si ulinifesu kinyambi unanipenda? Face me. Get out. Vitu zako zote utazikuta inje. Na unajua kitu ingine? I want my money. Pesa yote. My 500k yenye nime invest. Nataka pesa yangu yote. I want it. Otherwise, if you joke with me, you will know mimi ni nani. Unasikia? Eh? Unasikia? You cannot waste miaka mbili zangu, alafu unaniachia mtoto, alafu unifanyie hivi. Miaka mbili na yangu nane. Yangu nane. Na kwangu usikanyange, kwangu usikanyange. Unasikia? You hear me? Unasikia? Enda na bebu wako. Kwangu usijaribu kukanyanga. Wachana na mimi. Unasikia? Kwangu usikanyange. I want my money. Mimi narudi ukambani. I don't just invest. Unasikia? I don't just invest to anybody. I don't just invest so that they can solve their issues. Unasikia? Kuna kitu kingine nitawaeleza, I will let you in on it. That's beneath from me, and as always, giving up should never be an option. Bye. Unasikia? Bring my money. I want my